Kwa mara ya kwanza kabisa leo tutaanza kujifunza Capture One Pro. Maombi yamekuwa mengi katika mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kinitaka kwamba nifundishe Capture One Pro. Kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, hakikisha umesubscribe. Tuende moja kwa moja, na hii ni episode ya kwanza kabisa kati ya episode nyingi zitakazofuata, na tunaanza rasmi kabisa kujifunza Capture One Pro. Capture One Pro ni raw processing software ambapo unapopiga picha zako kwa mfumo wa raw, utakuja utaziingiza kwenye Capture One Pro, then utaanza kuzifanyia adjustment, kwa maana ya kwamba unaweza ukarekebisha exposure, ukarekebisha vitu mbalimbali ambavyo labda ulipungukiwa au kuviona wakati unapiga picha. Lakini hii Capture One Pro imetengenezwa rasmi au maalum kabisa kwa ajili ya kufanya tethering. Tutajifunza huko mbele katika episodes zinazofuata namna gani ambavyo unaweza ukafanya tethering kupitia Capture One Pro. Capture One Pro imetengenezwa na kampuni ambayo inatengeneza kamera ambazo zinafahamika kwa jina la Phase 1. Walitengeneza hii software mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya tethering kwa zile kamera zao. Kwa hiyo baadaye walirelease hii Capture One Pro ikawa ni public, ni free kwenye matumizi ya mwanzo, then baadaye una upgrade na kununua ili kutumia feature zote. Ndio maana kuna Capture One ya kawaida na kuna Capture One Pro. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukaanze sasa kutizama Capture One Pro jinsi ilivyo na vile ambavyo wewe unaweza ukaanza kuitumia Capture One Pro, na baadaye kabisa nitaeleza kuna faida gani ya kutumia Capture One Pro na kuna hasara gani za kutumia Lightroom. Kwa hiyo kama unavyoona hapo kwenye screen yako, hivi ndivyo ambavyo Capture One Pro inaonekana. Lakini sasa kwa tarehe niliyorekodi video hii Capture One Pro ni latest kabisa. Kwa hiyo kama unavyoona hii ndo interface. Sasa basi upande wangu wa kushoto kama unavyoona huku juu ni menu ambazo zitakusaidia wewe the future kuedit. Upande wa chini kabisa wa hii menu kuna neno import, ambako mbeleni tutaona namna gani ambavyo unaweza kuimport picha zako. Neno linalofuata ni export. Hapa ni namna ambavyo wewe unaweza baada ya kumaliza kuedit uka export picha zako. Neno linalofuata ni live. Tutaangalia mbele ni kazi yake, reset, undo na redo, na kuna auto adjustment. Na upande wa na hapa katikati kabisa ni kuna tools ambazo zinatumika, baadaye tutaona namna gani pia zinafanya kazi. Upande wa kulia kabisa huku kuna before and after, kuna grid, kuna exposure warning, kuna tab ya YouTube ya kuunganishwa na internet. Tutakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel ya Capture One kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusu software yao wanazozitoa. Upande wa kulia sasa huku mwishoni kuna neno copy and apply. Tutaona namna ya kutumia hii feature ambayo ipo upande huu. Sasa ukirudi tena upande wa kushoto utaona neno library. Library ndio sehemu ambazo picha zako zinakaa unapozi import kwenye hii software ya Capture One. Kwa mfano tu import picha au tuangalie picha ambazo tayari mimi nimeshazi import. Kwa mfano tuangalie hii session ambayo nili import hapa. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa ndo upande wa library sasa ambapo tulitengeneza session, na baadaye tutaangalia namna gani ambavyo unaweza kutengeneza session kwa ajili ya kuimport picha zako kwenye Capture One Pro. Na kama unavyoona hizi ni baadhi ya picha ambazo nilipiga kwenye event ya social media day. Na ukirudi huku upande wa chini utaona kuna rating, tutaangalia baadaye zinafanyaje kazi. Kuna color tag tutaangalia, na hizi feature nyingine ambazo zipo chini yake. Neno linalofuata ni tether. Tether kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, hii software ilitengenezwa maalum kwa ajili ya kufanya tethering. Tutaangalia feature mbalimbali ambazo zipo hapa kwenye tethering. Feature inayofuata inaitwa shape. Hii ni sehemu maalum kabisa kwa ajili ya kucrop na kufanya marekebisho. Then neno linalofuata ni style. Style kwa wale watu wa Lightroom ni sehemu ambayo unaweza ukatengeneza preset. Na nitatumia neno preset kwa sababu ndo neno ambalo limezoeleka kwa baadhi yetu au kwa baadhi ya watu wengi, lakini huku kwenye Capture One Pro wanaita style, hawaiti preset. Na huko mbeleni tutaona namna gani ambavyo unaweza ukatumia style au preset katika kurahisisha editing skills yako. Kama umetengeneza preset au kuna preset ambazo tayari zipo Capture One wamezitengeneza, utaziona hapa. Kama unavyoona nikizi apply utaona kabisa ndugu mtazamaji picha yetu inavyobadilika. Hizi ni preset ambazo tayari zinakuja na Capture One Pro. Tutaangalia namna gani
gani ya kutengeneza preset zako mwenyewe huko mbeleni. Sasa hii tab ndio muhimu inayofuata, inaitwa adjust au adjustment. Hapa ndio unaweza ukafanya marekebisho yote ya picha yako, kwa maana kurekebisha white balance, kurekebisha exposure, high dynamic range, ikiwemo highlight, shadow, white na black. Tutajifunza sasa kufanya color grading kupitia Capture One katika episodes zinazofuata. Ndio tabu hii ya dance ambayo ndio muhimu sana, ambayo ndio tutaitumia sana huko mbeleni. Kama unavyoona hii picha, hii ni before, hii ni after, hii ni before, hii ni after. Kwa hiyo tutaona huko mbeleni namna gani ambavyo tunaweza kufanya adjustment. Na tabu inayofuata inaitwa refine. Refine kama unavyoona, unaweza ukatoa noise reduction, uka sharpen picha yako. Noise ni vile vimchele ambavyo vinakuwa kwenye picha. Kwa mfano picha umeipiga kwenye giza, inatokea kama kuna vimchele tunaita. Kwa hiyo hapa ndo sehemu maalum kabisa kwa ajili ya kutoa noise kwenye picha yako. Na hapa katika tunapopaona ndipo ambapo picha yako ambayo una edit recently au picha zako, kwa sababu naweza nikabonyeza control alafu nika select picha kadhaa. Umeona kama unavyoona, labda nika select picha 4 nikawa na edit na zote zinapokea command ambayo inaendelea. Kwa hiyo kama unavyoona, hii ni before, hii ni after, hii ni before, in after. Hapa katikati ndio sehemu hiyo ya kuona picha ambayo umeedit. Unaweza ukabadilisha background ambayo ni hii huku nyuma, ambapo ni kama unayaona maneno hapa. Unaweza sasa uka right click pembeni ya picha yako, then ukabonyeza rangi unayoitaka. Umeona kunabadilika, lakini mimi napendelea kuweka black, napendelea kuweka dark kwa ajili ya kufanana, hii software yote ifanane. Wewe unaweza ukabadilisha kutokana na mapendekezo yako. Hizi namba unazoziona zinatembea nikipitisha kasa kwenye picha yangu ni namba za RGB. Tutaangalia RGB kazi yake nini hapo mbeleni. Kwa hiyo huku kulia kabisa, huku ndo picha zitaonekana nikiimport, zitakaa zote kwa pamoja kama unavyoona ndugu mtazamaji. Tutaangalia namna gani ambavyo unaweza ukaorganize picha zako na kadhalika. Na kwa ufupi, hiyo ndio interface ya Capture One Pro. Kwa hiyo endelea kukaa nami, baadaye tutajifunza namna gani ambavyo hii Capture One inafanya kazi na kuna utofauti gani kati ya Capture One Pro na Lightroom na faida zake, na namna gani ambavyo unaweza ukaitumia na kuutilize Capture One Pro kwa ajili ya faida zako na kurahisishia kufanya delivery kwa mteja wako kwa uharaka zaidi. Kwa moja kitu ambacho kilinimotivate mimi kutumia Capture One Pro ni namna ambavyo unaweza ukaedit picha kwa haraka zaidi. Haichukui processing power kubwa katika PC, ndio maana ina uwezo wa kufanya hivyo vitu vyote kwa pamoja. Kumbuka mimi natumia Nikon D800 na picha moja ya Nikon D800 ina megapixel 36. Kwa hiyo unaweza ukaimagine picha zote hizo nilizoziweka hapa jumla yake zina megabyte ngapi. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha kwamba Capture One jinsi ambavyo ilivyo na nguvu na itakavyokurahisishia kazi zako kama mpige picha. Naomba usisahau kusubscribe. Muhimu ni kulike video hii ili ipate kwenda mbali zaidi na watu wengi wapate kuona video hii na knowledge iendelee kusambaa na watu waendelee kujifunza kupitia channel hii ya Inframe Jifunze. Asante sana, na hii ni episode ya kwanza kabisa ya Ijue Capture One. Tutaendelea kujifunza mambo mengi kuhusu Capture One Pro. Asante sana na kutakia wakati mwema na ubaki salama.